Acho que o jovem deve estar lá, mas eu disse que eu não tenho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda ingat sahaja semasa terkaya, kemudian kaya insyaallah nash tegalati kemudian zaza serkali. No, nangga ya. Ibu katulah tu di wajah ya, ya henda. Ode mana lelai nomor nara belum bakun zian. Alhamdulillah, Allah dijaga zauja. Nama minamatillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwezi watukufu wa hele daho Ngefejuma Na weka wo Ngadongozi wa wakati wunu Nimze wa hatu sufadu wa hamada Ika wo dembaba Yalula shetada wa shodaho yunu Nana wajahu Nana wajahu Ndaho kawo daho chaji Kayaadi ndile daho La Simila Hassani Ndile daho la Muhakitabiti Nana wa baba wenji ikao wa uharma lida huli. Rumiwa wa baba wao harma lida huli nafijumalinu. Nana wa jomba. Kavu nga wa jomba ikao wa uniwanima wa baba wao. Au kaya nga wa njo. Kama mfungule wali. Kwa nisho kaza mproblemu nolajo? Na. Ikao nga wa mfungule wali masi hama lina mnazahabi liwa vanu. Ngabo sedimu wa haya, ngabo mzee ya wakali mduhambu za alimnemu. Ya abo wakabla dumekarifu mba alimnemuwa. Aburibu mwismele wa hamba. Ani abo wakamawushi nda leori fumba wanupia. Wakali watindo siku fumba wanupia. Haa, wakazi mtahari mamduwa jukore mbago. Mekeye alimnemuwa ya baliye smela wa madawule mabanie. Hahe wenda wa sonihu. Ya abo wakarifu mbuwa owa baba ya munga po wana. Wakali daholinu, ninde li daholu, lahimu wanamona mshu watu, mwanashe watu, muniru wa Isa. Ikawa unduru mba unye zimu. Inshallah, bada jukti mizi, za ribe habanu, ri kawishie, ili rije mauduri mike ze dhamana zinu, haukaya sisi risari rizini. Abongi ya abombe homo mtanzani mbu zina nari, ngare mba unye zimu wa harakabanu, jeri muhadifishe makamu yanu. Ili ya... Kendo dasi ya do rirongolea norambilea. Yabo karjadi waza ina ibuaha kina ibulkawu fundiahaya. Ikawo wucho kawla dhimike ya ke amiru jeshi ya toshize. Rupande wa hobu baba, rupande wa hobu jomba. Ili redi haraka. Ewa nge iti unru wakala. Wahile dawele nrubijuu. Dawele nrubijuu ikawo ilo dawele ngefejimba. Shaka na ujwa wa habi ni ukarumwani ya fejimba hakama rijar tsahe haja. Awandu kubaliwe haja ranzi ya wanu warejeyu ndi wa para. Lidahu wa jwa na ukarumwa nurta haja kubaliwe kubaliwe. Ruma no lidahu la rubijuu ikawo lidahu ilo wakakirulo no unu. Ebaba uliwe avo yari Ruma Amiru Ahmed Uthman. Na Ahmad Muhammad wa Habudu. Nana wa baba wa lodi mwenumu habo, wakanga habo shimeji watu juji, ngabo alimrambani na waduga yabo, ikawo ngarjogo wa vumbwa hauraji, emakatia jao. Yabo ngabo wabaye, wakama mwana, eto kana mbaba, abu wababa shangwa una wabaye, harumali dago hilo, wakanga habo Suleiman Athmani, nana shimeji watu mdamali Ahmada, na hajali mnemu hawkawa jao, nge... Yongo mangore mwazi ntazo mbili ya waka ye mjomba honu sha wajau ye mbae harumali daho na rubijuu no wadunga yago rujua wafungwa suku wajuka no waziru waji. Abundi dawe ilo ilo na wajomba waka ye mjomba ikawondo ya tanganyi hana Amir Ahmed Uthman ya kauriru maudahoni honu Said Mumin ikawonde mjomba ya kawaliyani daholine makatia musulamu ikawo ngabu wajomba wana nyabu waka ngabu Ahmed Abdu Wamjomba mengonmo wajomba udahuniho ngaboleje ani kuzari Ahmada mjomba mengonmo wajomba udahuniho ngabo mshahama swafe waja wamjomba mengonmo wajomba udahuniho amma ngabo wabaye au kaya harmo wajomba wajao utoka wabaye au kaya ngabo Abdullah Abdul Samadu na Ahmad Abdul Samadu na muhajiri ukao wa dingoni mo wana mashwa hao wa
ongozao na wekeze namna alati mwandu wende harume marenti ebonge wandu na wafumbao pia wanika wakala nji harumali da vile nyathe jumalimu da hujitukufu ili nijeni watae haja ya ukaya nga sinamahami njibamu udahoni hulu rifanya dola ya sharia ya he mwana hatu mwaninyasi mwana hao mjuwa hawa sarao vumbavamu Ahmed Mumi ni mjulani ni zina la Amoro mbae wa mreha bada abwe dola sharia hiyo rinata wakati riandisi za Emila mwengel Johanza jorea mwaji mkule ngao mengo nimeze ngao Zahe mila mana karna ujo habaga artimizio. Yonga au mengon mweze ngao. Zahe mila. Au kara Johanza. Mrikubalie. Vanu na mwahani. Omwezi wa utu. Jaunu inshallah. Ili rijeri. Waju azmia umpishe lejaliko. Na waju azmia walipihe vazimanayi. Wada honimu. Eba nge. He fursa hiyo. Uta ujie. Jie. Juillet. C'est à Kirasmo à tout. Je suis là. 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 Car déjà je vais les voir les la Turquie, les chemins écoles, si sont des lâchés, les coubards les chia, les imuna jeleke aussi couvo, à vous êtes huizo, au mezi huo, les imbumbe ya hamba, bah mujanas, les kenamor que wanono a tari mbetare, rinji wa mezi tenda inshaAllah, coubards, marhaba menji, shukran lako. Amin. Sanki. Ah bon, on a subi hier ici.
Murishidi Narasha, you are the Nubaka people are getting away. I'm going to go to the house.